kunaitwa Benjamin Mwangi, nasimamia Beba Beba Embu County. Sasa sisi kama vijana wa Beba Beba, ile kitu tunajua Embu County hata 207 hakukuwa na maandamano, wakati wote kushaikuwa na maandamano, Embu kujaikuwa na maandamano. Sisi ni watu wa amani na tunaomba kuwa na amani, sababu sisi hatutaki mfaragano yoyote. Kwanza kwa kukuja kupiga hii serikali, hii miezi tisa wamekuwa kwa uongozi. Embu kwanza Kiremare tumejionea maendeleo mingi sana, vijana wengine wako kazi huku, pande nyingine Moi Stadium bado kunaendelea project. So hatuwezi taka maandamano, tunaomba wazazi wetu wapige shughuli zao za kila siku na amani, na tukae na amani. Asanteni.